kumpa Yesu maisha, ikabidi aachilie uweza wake afu uokoke. Sasa ule uwezo wa Mungu ukakuweke huru. Sasa baada ya kuwekwa huru, maana yake hapo baadaye sasa panaweza pakatokea kitu kingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakujengea elimu ya kujua kwamba Mungu ameachia gharama. Kuna gharama ameiachilia ili upate kuwa mzima, upate kuwa huru, upate kufunguliwa, upate kufanikiwa, upate kuwa na maendeleo, ndoa ipate kuwa sawasawa. Bwana apewe sifa. Viboko vitoke kwenye ndoa. Mume wako hakupendi, mume wako alikuwa hakupendi, sasa umemaliza kuokoka, ameanza kupenda, amekumai na anaona ni wewe tu. Bwana apewe sifa. Kuna kazi kubwa Bwana ameifanya, kuna uwezo wa ajabu Bwana ameuachilia. Usifikiri kwamba ni kawaida. Bwana apewe sifa. Ukisoma katika Waefeso ile sura ya 2, Biblia inasema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa dhambi zenu ambazo mlizienenda kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, ambayo mpaka saa hii na kumfuata mkuu wa anga atendaye kazi katika wana wa kuasi hata sasa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunapaswa ukijua kwamba Mungu haja kuokoa lile mama, ameachilia gharama kukuokoa. Bwana apewe sifa. Amen. Amefanya kitu kikubwa. Hamnaja kuwaza vitu vingi. Nimeokoka. Mimi nimeokoka, napata kitu gani? Iacha habari ya kupata. Mungu atakupa mwenyewe. Akiona akubariki kupita kawaida, atakubariki kupita kawaida. Kwa sababu tofauti na hapo, kwanza ameshakubariki kwa sababu ameshakubariki uzima. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Hebu soma Kutoka 29. Tunaenda chapu. Kutoka 29, 12, 29, 36. Kutoka hiyo 12, 29, 36. 36. Inasemaje? Muda wa siku 7 ikaonekana chachu katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula hiyo iliyotiwa chachu, nafsi hiyo itakatiliwa mbali, na mkutano wa Israeli utakuwa umekaa hali ya ugeni. Au ikiwa mtu aliyezaliwa katika nchi, kile kitu chochote kilichochachwa mtakula mikate isiyochachwa mukachinje Pasaka. Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake usiku huo hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige Wamisri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti na katika hiyo miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu. Yes. Ndipo nitawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba ya wana wa Israeli huko Misri. Hapo alipowapiga Wamisri. Mstari wa ngapi mama? Kumbe umeanzia hapa. Nilikuwa nasema 29. Ndio maana
29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote wa Misri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri. Bwana asifiwe. Kutulia hapo mpaka baadaye ndio kwa muendelee. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu anaenda kuwatoa, kama alivyosema, Mungu ni wa kutimiza neno lake. Mungu akishasema kwamba hiki kinakuwa, ufahamu kwamba lazima kinafanyaje? Kinakuwa. Mungu akisema kwamba anakufungua, lazima akufungue. Mungu aliposema kwamba nitawaokoa wa Misri, wana wa Israeli, alitimiza agano la kuwaokoa. Aliposema anawatoa kuwachukua katika nchi ijayo maziwa na asali, nchi yenye unono, nchi ambayo haina njaa. Biblia inasema kwa mpaka tunaona kwamba anafanya jitihada za kuwatoa, mpaka anawatoa kwa nguvu ya ajabu sana. Wanapewe sifa. Ndugu yangu, Mungu unapaswa kumwelewa kwamba Mungu ni Mungu wa vita. Mungu akiingilia vita ulio nayo, utapata kushangaa sana, utashangaa mno, utastaajabu sana mno. Utatoa habari ya ushuhuda ambao Bwana atakuwa amekutendea kila wakati, kwamba Bwana amenipigania, kwamba Bwana nimemuona akinisaidia. Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Ndugu yangu, kama kuna watu wanadharau Mungu wako, waambie pole, nina Mungu wa ajabu awezaye kunipigania, awezaye kunilinda, awezaye kuniokoa. Hata kama wachawi wananitafuta, Mungu atanisaidia. Hata kama mapepo yananiwinda, hata kama waganga wananiwinda, hata kama kuna jirani ambao ni wabaya wangu wa maisha yangu, wabaya wa maisha ya ndoa yako uliomo, watu wanakutafuta, wachawi wanakutafuta, mizimu za nyumbani kwenu zinakutafuta, yamkini hata mizimu za kule uliko zinakutafuta. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kuna Mungu awezaye kukupigania mpaka wale watu, hata zile mizimu zikashangaa. Amen. Unajua, Mungu usimchukulie kawaida. Usije ukamchukulia kawaida. Mungu sio kama watu wanavyokuwa wanamwazia kama hayupo tu. Kama Mungu si kuokoka. Kuokoka ni hatari. Ukiokoka, Mungu anakutenga na mizimu za kwenu. Mungu anakutenga na wale wachawi kwa huko kwenye anga, wanakuchukua, wanakutumia, afu wanakurudisha tena usiku. Sasa ukitaka kuonyesha kwamba walikuwa wamekuchukua, yaani kama wanakulaza kinyume na utaratibu. Yaani kichwa chini, miguu hizo. Sasa usikilala hivyo, kalala hivyo, usilale hivyo kwa jina Yesu. Kaje kwa mkukuta sisi kichwa kiko chini, afu miguu iko juu. Unaweza kujua kwamba walikuwa wamekuja. Bwana asifiwe sana. Amen. Hebu endelea hapo mama. Maana hapatakuwa na nyumba wala hata moja asiyokufa mtu. Akawaambia Musa na Haruni. Usiku akasema, Farao mwenyewe anatoa tamko, aliyekuwa ameshindikana kutoa tamko la kuwaweka la kuwaachilia wana wa Israeli, aliyekuwa anafurahia waendelee kumtumikia, waendelee kumwabudu, waendelee kuabudu miungu yake. Anasalimu amri baada ya hilo pigo 10. Anasema hapana, ninyi watu ondokeni, chukue watu wenu, chukua vitu, hebu nenda, tokeni katika watu wangu.
msije mkanimaliza. Leo hii mmechukua mtoto, basi pigo lingine takalokuja ni la kunichukua mimi, au la kuchukua mke na kunitoa hai. Unajua ndugu yangu, maisha huwa ni matamu. Uhai huwa ni mtamu. Ukiwa na uhai una maisha. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna mtu akifariki wanasema amefariki dunia. Bwana asifiwe sana. Sasa anasalimu ama anasema pokeni